na wasalimu wa Tanzania wote kwa ujumla, pamoja na viongozi wote wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawasalimu wote, kila mwenye lugha na kila mwenye sura, maana Mungu wetu wa mbinguni habagui rangi wala sura. La msingi wewe ni mwanadamu. Ninakusalimu, Mungu wa mbinguni akubariki sana mtazamaji katika chaneli hii. Wewe unayenitazama, Mungu akubariki. Abariki maisha yako, abariki chochote unachokifanya ambacho unakifanya kwa kutumia mikono yako. Bwana akupe neema. Sasa ninarudi tena kwa ajili ya kusema na wewe. Nimebeba ujumbe mkubwa kwa ajili yako. Nisikilize kwa makini, liko jambo kubwa zuri ambalo Mungu anakwenda kulitenda katika maisha yako mtazamaji. Nisikilize, nimekuja na ujumbe mpya tena unaosema wakati wa adui yako kunenepa na kufurahi ni pale atakapokuona uko katika magumu. Narudia tena, nimekuja na ujumbe huu, usikilize kwa makini zaidi. Ujumbe unasema wakati wa adui yako kunenepa na kufurahi, ni pale atakapokuona uko katika magumu. Adui yako ananenepa pale ambapo anapokuona uko katika magumu. Adui yako anapokuona uko katika magumu, hapo ndiyo nafasi yake ya kufurahi pamoja na kunenepa. Kwa hiyo unisikilize kwa makini, wakati wa adui yako kunenepa na kufurahi ni pale atakapokuona uko katika magumu. Ndiyo furaha yake. Adui yako anapokuona uko katika changamoto, ndio wakati wake wa kunenepa. Anapokuona uko katika shida, ndio wakati wake wa kufurahi. Lakini pia anapokuwa anafurahi, hajui ya kwake kesho yatakaye kwenda kuzaliwa, hajui ya kwake kesho yatakuwaje. Kwa hiyo nataka niongee nao katika habari, lakini pia nataka nikwambie habari kwamba na wakati Biblia inasema, sikilize, na wakati wa adui yako kukonda ni pale atakapokuona mambo yako yamesitawi, uko katika furaha. Na wakati wa adui yako kukonda ni pale atakapokuona mambo yako yamesitawi, uko katika furaha, ndio wakati wake wa kukonda. Sasa nataka nisome kitabu cha Samueli wa kwanza, ile sura ya kwanza mstari wa pili. Naomba tusome Biblia. Biblia inasema, naye alikuwa na wake wawili. Jina lake mmoja akiitwa Hana. Biblia inasema jina lake moja alikuwa akiitwa Hana, na jina lake wa pili akiitwa Penina. Biblia inasema na jina lake wa pili alikuwa akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto. Biblia inasema na yeye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Biblia inasema hivyo. Palikuwepo na mtu mmoja alikuwa anaitwa Penina, lakini Penina alikuwa na watoto. Lakini pia palikuwepo na mwanamke mwingine anaitwa Hana, lakini Hana hakuwa na watoto, hakuwa na mtoto hata mmoja. Lakini historia yake ukisoma ile mstari wa kwanza inakuonyesha hao wanawake walikuwa ni wanani. Hao wanawake walikuwa ni wa nani? Hapo mstari wa kwanza, watoto walikuwa ni wa Penina. Ndiyo, mume wake au mume wao alikuwa akiitwa Elikana. Elikana alikuwa amewaoa hao wanawake wawili, lakini alianza kuolewa kwa Elikana alikuwa anaitwa Hana. Penina alikuja mwisho. Nini kisa cha kumwacha Hana na kwenda kumwoa Penina? Kisa ni kimoja. Ameishi naye Hana, lakini hakuweza kufanikiwa kupata mtoto. Baada ya hapo, alipoona uzao umekosa,
ndo aliamua kuchukua uamuzi wa kwenda kumuoa mwanamke mwingine aliyekuwa anaitwa Penina. Lakini kumbuka ujumbe jinsi unavyoelezea. Kumbuka ujumbe unavyoelezea. Ujumbe unasema wakati wa adui yako kunenepa na kufurahi ni pale atakapokuona uko katika magumu. Sasa Biblia inasema huyu mwanamke alipokosa uzao, kuna jambo lilitokea, na kilikuwa ni kipindi chake cha magumu. Kilikuwa ni kipindi chake cha magumu. Kilikuwa ni kipindi kigumu kwake. Kilikuwa ni kipindi kizito kwake. Kilikuwa ni kipindi cha machozi kwake. Kilikuwa ni kipindi kizito kisicho cha kawaida. Lakini Biblia inasema, mstari wa ngapi? Nisome mstari wa 6. Ila mwenzake umchokoza sana. Biblia inasema wakati wa kukosa uzao, wakati wa kupitia katika magumu, mwenzake pembeni alikuwa akimchokoza. Mwenzake akawa akimchokoza. Mwenzake akiwa akimziaki. Mwenzake akiwa akimsimanga. Mwenzake akiwa akimnenea magumu. Naweza nikasema ndiye aliyekuwa ni adui yake. Hakupenda kuwa rafiki yake kwa ajili ya kumtia moyo. Hakupenda kuwa rafiki yake wa karibu kwa ajili ya kumtia moyo ili aendelee kuvumilia na kumuomba Mungu hatima yake aweze kupata mtoto. Ilitakiwa mtie moyo. Ilitakiwa asimvunje moyo, lakini kazi yake ilikuwa ni kumvunja moyo. Naweza nikasema alikuwa ni adui yake. Naye adui yake hicho ndicho kilichokuwa ni kipindi cha kunenepa kwake. Kilikuwa ni kipindi chake kunenepa. Kilikuwa ni kipindi chake kufurahi. Kilikuwa ni kipindi chake kuongea kama alivyokuwa anajisikia. Kama jinsi ambavyo unapitia katika kwenye magumu. Kama jinsi ambavyo unapitia katika mambo ambayo yanasibu moyo wako. Angalia shida ulionayo. Angalia teso ulilonalo. Yamkini na wewe hauna mtoto, lakini wako watu ambao wanakunenea mazito, wanakusimanga, wanakuudhi. Sikia Biblia inavyosema mstari wa 6. Rudia mstari wa 6. Ila mwenzake umchokoza. Biblia inasema mwenzake alikuwepo akimchokoza. Hii inawezekana katika magumu uliomo. Kuna watu walioko pembeni mwako wanakuchokoza na kukudhihaki. Kuna watu ambao hawakutii moyo. Kuna watu ambao wanakuja kwa ajili ya kuvunja moyo. Lakini nataka nikwambie, mtazamaji yeyote ambaye unapitia katika magumu kama ya Hana, hata ukipata mwenzako akiamua kukuchokoza na kuweza kutokutia moyo, nataka nikwambie, neema ya Mungu iko juu yako. Neema ya Mungu haijakuacha. Neema ya Mungu imekufunika. Neema ya Mungu haijakuacha kabisa. Biblia inasema Hana alikosa uzao. Kilikuwa ni kipindi chake cha mateso. Kilikuwa ni kipindi chake cha majuto. Kilikuwa ni kipindi chake cha kilio. Lakini mwenzake hakuweza kumtia moyo. Halikuja kwa njia ya kumziaki. Halikuja kwa njia ya kumvunja moyo. Lakini neema ya Mungu ilikuwa pamoja na Hana. Na kama neema ya Mungu ilikuwa pamoja na Hana, nataka nikwambie neema ya Mungu iko pamoja na wewe. Hata kama unapitia magumu yanayolinganaje, hata kama unapitia changamoto inayolinganaje, Mungu hajawahi kumwacha mja wake. Mungu hajawahi kumwacha mtu wake. Mungu hajawahi kuacha watoto wake. Na unakutia moyo siku ya leo. Katika magumu unayopitia, katika changamoto unayopitia, katika mambo mazito unayopitia, yuko Mungu pekee kwa ajili yako. Yuko Mungu pekee kwa ajili yako. Biblia inasema Hana alikuwa ana changamoto ya uzao. Hana alikuwa katika magumu.
Hana alikuwa katika magumu ambayo watu walipoyaona hawakuweza kumtia moyo. Ndio maana ninaongea hivi leo. Wakati wa adui yako kunenepa na kufurahi ni pale atakapokuona huko katika magumu. Adui yako anapokuona huko kwenye magumu, kazi yake ni kucheka na kufurahi. Hajui ya kwake atakaye kwenda kuzaliwa kesho. Adui yako anapokuona katika magumu, ndiyo saa yake ya kunenepa, ndiyo saa yake ya kula pilau, ndiyo saa yake ya kunywa soda, ndiyo saa yake ya kufunga baa, ndiyo saa yake ya kuenjoy, ndiyo saa yake ya kufurahi. Lakini hacha adui yako furahi, lakini kicheko cha Mungu cha baraka kiko juu yako. Na ninakuombea neema unayopita katika magumu. Bwana yuko pamoja na Bwana hajakuacha. Japo wanadamu walio wengi wanapopitia katika magumu, wanafika wakati wanachoka, wanasema Yesu ametuacha, wanasema Yesu ametukimbia. Lakini nataka nikwambie, hata tangu mwanzo Yesu hajawahi kuacha waja wake. Yesu hajawahi kuacha watoto wake. Magumu unayopitia ni ushuhuda. Magumu unayopitia ni ushuhuda kwa watu. Iko saa inakuja, Bwana anaileta nuru yake kwa ajili yako. Biblia inanielezea Hana pamoja na kupitia changamoto, Mungu wa mbinguni hakumwacha. Mungu wa mbinguni hakumpungukia. Ukisoma historia yake mpaka mwisho, aliendelea kumwomba Bwana na kumwita Mungu. Wakati ulipofika, Mungu akakomesha magumu mazito aliyeweza kuyapitia. Mungu akampatia mtoto aitwaye Samueli. Biblia inasema pembeni pa Hana, wakati alipokuwa bado neema ya Mungu ya kuzaa ijamtokea, Biblia inasema palikuwepo mwenzake pembeni, alikuwa akimchokoza, alikuwa akimnenea mazito, alikuwa akimsimanga. Na sio mmoja tu, bali walikuwepo watu wengine ambao wakuandikwa kwenye Biblia, kwa sababu Biblia wangeamua kuandika yote wala isingetosha. Wengi walimsimanga kwa magumu aliyokuwa wanayapitia. Inawezekana hapa hapo ulipo changamoto ulionayo, kuna mwenzako yuko pembeni anayekudhihaki. Kuna mwenzako pembeni ambaye anakusengenya. Kuna mwenzako pembeni anakunenea mazito. Kuna mwenzako pembeni hakutii moyo. Lakini nataka nikwambie, yupo Yesu ambaye alisema nimekuja kuwasaidia. Alisema nimekubali kupigwa na kubeba msalabani kwa ajili yako. Acha Yesu akutie moyo. Acha Yesu akutie moyo. Acha mkerani atoke kwa ajili yako. Akusaidie msalaba ulionao. Akusaidie changamoto ulionayo. Akusaidie magumu unayopitia. Yuko Yesu anakuja kwa upe. Maana hata jirani wa Hana, wakati anamsimanga hakuna chochote alichomsaidia. Wakati anamudhihaki hakuna chochote alichomsaidia. Wakati anamchokoza hakuna chochote alichomsaidia. Mara anamwambia wewe hauna uzao katika maisha yako. Mara anamwambia wewe huna chochote katika maisha yako. Mara anamwambia wewe hata siku moja utakuwa na mtoto. Yamkini kuna mtu amekulaani kwa kinywa chake. Anakwambia hutaweza kufanikiwa chochote. Anakwambia utakuwa na mtoto tena. Anakwambia utazaa tena. Acha nikwambie mtumishi wa Bwana, neema ya Mungu inakuja kwa ajili yako mama. Neema ya Mungu inakuja kwa ajili yako baba. Neema ya Mungu inakuja kwa ajili yako kijana. Acha kuogopa mazito na magumu unayopitia. Mungu yuko pamoja nawe. Nataka nikwambie, nisikilize mtumishi wa Bwana, popote ulipo nikwambie habari hii. Wakati wa adui yako kunenepa na kufurahi ni pale atakapokuona uko katika magumu. Uko katika magumu. Mchao wako ananenepa kwa sababu pale anapokuona uko katika changamoto. Adui yako ananenepa pale anapokuona uko katika changamoto. Lakini nataka nikwambie,
Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akuinue. Mungu wa mbinguni akuondoe katika changamoto. Changamoto ulionayo, changamoto ya kudhihakiwa, changamoto ya kutofanikiwa, changamoto ya kutopata watoto, changamoto ya kutoweza kuvuka. Nataka nikwambie, wingu lilo kuzunguka la kipepo na la giza, Yesu analiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Hata na wewe ulipo, hilo wingu lilo kuzunguka, mateso yaliyokuzunguka, magumu uliomo hayo, hiyo bahari uliomo, utoke kwa jina la Yesu aliye hai. Utoke kwenye mateso. Neema ya Mungu ikufunukie. Neema ya Mungu ikutunze. Neema ya Mungu iwe juu yako. Adui yako aanze kuona mambo yako yananyoka kwa jina la Yesu. Adui yako anayekusonga, anayekunyemelea, anayekutesa, anayekusimanga, nataka leo aone mambo yako yanaweza kunyoka. Aone mambo yako yamekaa vizuri. Aone usipokuwa katika ndani ya mateso. Aanze kuona unatoka kwenye mateso hayo. Aanze kuona unatoka kwenye shida. Aanze kuona unatoka katika taabu ambaye adui yako anakuonea, halafu ananenepa. Mungu akupe neema. Mungu akubariki. Mungu akuzidishie. Mungu akuzidishie. Mungu akuzidishie. Furaha iliyopotea irudi tena. Nisikilize tena. Nisikilize tena Mtanzania. Nisikilize. Sikiliza tena, niongee na wewe tena. Maana ujumbe narudia tena. Wakati wa adui yako kunenepa na kufurahi ni pale atakapokuona uko katika magumu. Nimesoma kitabu cha Samueli wa kwanza, ile sura ya 2 mstari wa 6. Nataka nisome mstari wa 10. Nisome mstari wa 10. Sikiliza Biblia inavyosema. Sikiliza Biblia takatifu inavyosema. Haya ni maneno ya Mungu yanakuja kwa ajili yako. Na ninaamini kuna jambo kubwa linakwenda kufanyika juu ya maisha yako. Naongea na wewe unayepitia katika magumu. Acha Mungu akufanyie wepesi. Usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe katika biashara. Mungu yuko pamoja na wewe katika mambo yoyote katika familia ya ndoa. Mungu yuko pamoja na wewe, hata kuacha. Nisome mstari wa 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu. Biblia inasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu kama uchungu ulionao. Ninauona uchungu ulionao na maisha yako. Umewaza utaponaje? Umewaza utasaidiwaje? Umewaza ndoa yako itaponaje? Unawaza utarudije kwa mume wako? Acha Mungu akufanyie wepesi. Hata kama mume wako amekukataa, hata kama mume wako amekuchukia, Biblia inasema Mungu alichokiunganisha mwanadamu asikitenganishe. Na kuona uko kwenye changamoto, mume wako amekukataa, uko katika magumu, mume wako amekuchukia, uko katika magumu, una mtoto, uko katika magumu, acha Mungu ashughulikie jambo hilo. Acha Mungu ashughulikie swala lako. Acha Mungu akutengenezee pasipo njia, weke njia. Na kuona uko kwenye magumu, lakini Mungu yuko pamoja naye. Biblia inasema mwanamke huyu alikuwa na uchungu moyoni, na uchungu wako ulionao ninautazama ulipoketi. Ninautazama kwenye ofisi yako ulipoketi. Ninautazama kwenye nyumba yako ulikoketi. Ninatazama uchungu ulionao katika benchi uliokalia, katika sehemu popote ulipo, kwenye ofisi yako. Natazama uchungu ulio katikati yako. Natazama uchungu ulio ndani mwako. Acha Mungu mwenyewe ashughulikie uchungu huo. Nisome Biblia. Biblia inasema rohoni mwake. Biblia inasema alikuwa na uchungu rohoni mwake. Akamwomba Bwana akalia sana. Biblia inasema akamwomba Bwana akalia sana. Kilio chako kinasikika mpendwa. Kilio chako unachokilia, siamaanishi kwamba haulii, siamaanishi kwamba hauombi. Unalia lakini bado hujapata majibu yako, lakini majibu yako yako mbele yako. Usihofu, usijali, Mungu yuko pamoja na wewe. Biblia inasema akaomba akalia sana mtumishi wa Bwana anayeitwa Hana. Maisha mstari wa 10. Sasa nisikilize. Katika maombi yako Mungu anakusikiliza. Katika magumu unayopitia Mungu anakusikiliza. Acha wakati wa adui yako anapokuona uko kwenye magumu alafu kazi yake ananenepa. Acha kuna wakati wake wa kukonda na yeye. Wakati Mungu atakapokutoa katika magumu uliomo. Nasema mchana wa leo, jioni ya leo, asubuhi ya leo, dakika hiyo yote, mtazamaji, Bwana akutoe katika changamoto na katika kwenye magumu. Mungu akupe neema. Adui yako aanze kuona unatoka katika kwenye magumu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana popote ulipo mtazamaji. Naitwa Pastor Mchungaji Mwinjilisti Florian Boniface kutoka mkoa wa Kagera, Tanzania. Ndio, nimeteuliwa kwa ajili ya injili ya uzima na uhai, kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba wa mbinguni. Amenituma katika dunia hii kwa masaa na majira kama haya. Wakati nikiwa hai, nitaendelea kuongea na Watanzania ili kila mmoja apate kuelewa. Lakini nataka nikwambie ujumbe unavyosema, wakati wa adui yako kunenepa na kufurahi ni pale atakapokuona uko katika magumu. Adui yako anapokuona uko kwenye magumu, kazi yake ni muda wake wa kunenepa na kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, kuna wakati wake, nisikilize. Na wakati wa adui yako kukonda ni pale atakapoona mambo yako yanasitawi. Nisikilize tena. Na wakati wa adui yako kukonda ni pale atakapokuona atakapokuona mambo yako yamesitawi. Narudia tena. Na wakati wa adui yako kukonda ni pale atakapokuona mambo yako yamesitawi huko katika furaha. Adui yako wakati wake wa kukonda ni pale atakapokuona mambo yako yamesitawi, alafu ni pale atakapokuona huko katika furaha. Nishikilize, tusome kitabu cha Samueli pale wa kwanza, sura ya pili mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza, hiyo Samueli wa kwanza, nenda mbali. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. Sikiliza ujumbe unavyosema. Sikiliza. Na wakati wa adui yako kukonda ni pale atakapokuona mambo yako yamesitawi huko katika furaha. Adui yako atakapoona mambo yako yamesitawi, ndio wakati wake wa kukonda. Sijui kama hilo nalielewa. Adui yako atakapokuona mambo yako yameanza kusitawi, atakapokuona huko katika furaha, ndio wakati wake wa kuanza kukonda. Nakwambia, ndio wakati wake wa kukonda. Acha Bwana yanyoshe mapito yako, adui yako aliyekuwa amenenepa akonde kwa jina la Yesu. Ndio, nisomee Biblia. Biblia inasema na yeye Hana akaomba, akasema moyoni mwangu amshangilia. Akasema Hana akaomba akasema moyo wangu amshangilia Bwana. Ndio. Nasema pembe yangu imetukuka. Acha pembe yako itukuke. Ndio. Katika Bwana. Sasa nataka nikwambie, huyu ni Hana. Amekwisha ingia katika furaha. Amekwisha ona mambo yake yameanza kusitawi. Mtoto tayari amekwisha pewa. Ameshaanza kutoka kwenye magumu. Leo sura ya pili, Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza, anasema moyo wangu umeanza kuwa na furaha na pembe yangu imetukuka. Acha wakati wa Bwana ukifika, wakati wa kutoka kwenye magumu, nataka nikwambie, furaha yako iliyopotea itarudi kwa jina la Yesu. Furaha yako iliyoondoka itarudi kwa jina la Yesu. Pembe yako itatukuka. Pigia Yesu makofi ulipo. Ndio. Anasema kinywa changu kimepanuka. Kilikuwa kimefungwa. Unapokuwa katika mateso, inawezekana ukashindwa kuongea. Unapokuwa katika magumu, inawezekana ukashindwa kuongea. Mtu anapokuwa kwenye magumu, kuna mahali anafika anasema sasa niongee nini? Wakati mwingine anakuwa na aibu, anajiuliza apitishie wapi ujumbe. Mchungaji anapokuwa kwenye magumu, wakati mwingine atashindwa kuhubiri. Hata mbunge anapokuwa katika kwenye magumu, atashindwa kuchangia kwenye bunge. Hata rais anapokuwa kwenye magumu, kuna wakati anaweza akajiuliza, niseme nini katika taifa langu? Niongee nini wakati wa kipindi cha magumu? Nakwambia, furaha inapotea unapokuwa katika kipindi cha magumu. Hata wakati mwingine na kwenye macho unakuwa na zuba. Sasa Biblia inasema Hana alipokuwa katika kipindi kigumu, alikuwa hana furaha, lakini Bwana alipomtoa kwenye ugumu, furaha ikaja. Ile sura ya pili anaongea,
Anasema ninayo furaha moyoni na pembe yangu imetukuka. Wakati ukifika, furaha yako inakuja. Hata kama imepotea miaka mingi, furaha yako itakuja na neema ya Mungu itakuja maisha yako. Endelea kusoma Biblia. Juu ya adui zangu. Biblia inasema kinywa changu kimepanuka juu ya maadui zangu. Waliokuwa wamenisonga, waliokuwa wananichokoza, waliokuwa wamenenepa, sasa kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Hata wakati ufike, kinywa chako kitapanuka juu ya maadui zako. Watakushangaa. Walikuona mambo yako ni magumu, watakuona mambo yako ni mepesi. Walikuona una nguo moja, watakuona una nguo 5. Walikuona una ajira, watakuona uko ndani ya ajira. Watakuona ulikuwa una mtoto, watakuona umebeba mtoto. Walikuona una mtoto, watakuona umebebea mtoto. Walikuona una mwanaume, watakuona una mchumba. Watakuona umeolewa, watakuona umesonga. Watakuona maisha yako yamesonga, watakuona maisha yako yameinuliwa. Waliokuona wakati wa kipindi cha maisha yako yako chini, watakuona maisha yako yameinuliwa zaidi na zaidi. Ndipo adui zako watakapokonda kwa jina la Yesu. Ndio Kwa kuwa na ufurahia wokovu. Biblia inasema kwa kuwa na ufurahia wokovu wa Bwana ulioweza kumsaidia. Acha wokovu wa Bwana ukusaidia. Nataka nikwambie hivi, nisikilize tena, mwana wa Mungu, popote ulipo. Naongea na watu wengi, naongea katika nchi ya Afrika ya Mashariki, naongea na Watanzania wote kwa ujumla na nchi za nje kwa ujumla. Mungu wa mbinguni awabariki. Nataka niongee tena, na wakati wa adui yako kukonda ni pale atakapokuona mambo yako yamesitau. Hata angekuwa ni mchao amekutega dawa asubuhi ili ukija kufika saa 5 uwe umekwisha kufa, lakini kwa neema ya Mungu umeruka ile dawa. Baada ya kuiruka ile dawa, hakuna kifo tena. Mchawi yuko kule nyumbani, anajua kwamba unakwenda kufa, alafu anakuwa anakutazama kwenye skrini yake, anakuangalia hivi, ngoja nione huyu nimemtega dawa ili ikija kufika saa 5, nimeitega asubuhi, ikija kufika saa 5 atakuwa ameshakufa. Lakini la kushangaza, anaona umeruka ile dawa, halafu umeendelea, masaa yanaendelea, zinakuja saa 1, zinakuja saa 2, zinakuja saa 3, bado uko hai, zinakuja saa 4, bado uko hai, zinakuja saa 5, ambazo amekunenea kwamba saa 5 hiyo utakufa. Anaona saa 5 naingia, haujafa. Piga makofi ulipo, ungekuwa umekwisha kufa. Lakini saa 5 zimefika, kule mchawi anakuwa anakuangalia, anajiuliza maswali, mbona nimeongea saa 5 atakuwa amekufa? Sasa mbona naingia saa 6? Mbona naingia saa 7? Mbona naingia saa 8? Kule alipo, badala ya kunenepa anaanza kunywea, badala ya kunenepa anaanza kushuka, badala ya kunenepa mambo yake yanaanza kuwa magumu, anaanza kukonda. Aliyekutegea kifo anaanza kukonda baada ya kukuona bado hujafa. Wamekupa mwezi kwamba mwezi huu hautaumaliza, lakini anaona umepiga mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Adui yako ndio wakati wake wa kukonda. Nataka nikwambie, adui yako wakati wa kunenepa ni pale atakapokuona huko ndani ya magumu, huko kwenye changamoto. Lakini adui yako hatanenepa pale ambapo atakuwa amekunenea ya kwamba ufe. Utakapokufa ndipo atakaponenepa. Lakini utakaposhindwa, ile dawa itakaposhindwa kukuua, ndio wakati wake wa kufanyeje? Wa kukonda. Ndio wakati wake kukonda. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu akupe neema. Mungu akuondoe katika changamoto. Mungu akukamatie maadui zako wanaosonga maisha yako, awakamate kwa mkono wake mwenyewe, na neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako. Na kuombea kuanzia leo, wewe popote ulipo ambao unanitazama katika chaneli hii, una sababu ya kuinua mkono wako na ukatulia kabisa, nikakuombea. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbingu na nchi, mfalme uliyeziumba mbingu na nchi, Bwana wa majeshi, uliyewatamia watoto wako katika nchi ya Afrika, Bwana na kuomba, kuna watu unapaswa kuwatazama. Kwa sababu gani? Kuna watu katika nchi hii, kuna watu walioko mbali, wako katika mateso, wako katika shida, wako ambao wengine hawana watoto, wako wengine ambao ndoa zao zimekufa, wako ambao wengine maisha yao yako vibaya kabisa, wamechoka, wamekata tamaa. Na kuombea popote ulipo, katika ofisi yako, Mungu mwenyewe
akuguse wewe kwa mkono wake, akupe neema, akupe baraka, akufungulie njia, akutoe kwenye mateso, akutoe kwenye shida, akutoe kwenye dhiki. Neema ya Mungu ikufunike. Ndoa yako iwe salama, ndoa yako iwe salama kwa jina la Yesu, na mkono wa Bwana ukaiguse ndoa yako. Na kama una mtoto, pokea mtoto atokaye kwa Bwana, na Bwana kupe mtoto mzuri unayemtaka leo. Kuanzia sasa ninavunja mikataba ya adui iliyojaa maisha yako, mikataba ya adui inayokusonga, mikataba ya adui ya kifo ninabatilisha katika nchi yangu. Hata kama leo kuna mtu anainenea vibaya, anaitamkia ajali katika uwanja wa Mkapa, katika uwanja wa Nyerere, popote pale magari yanakopita, wachao wameongea ya kwamba wametega dawa, wametega mazindiko kwa ajili ya kuleta ajali katika nchi hii. Kuanzia leo naitamkia amani. Kuanzia leo ninafunga hizo ajali. Tuunganike pamoja wa Tanzania, tuvunje roho za mashetani zinazoteka watu, zinazoteka nchi yetu, zinazoleta ajali. Kwa jina la Yesu ninafunga kuanzia sasa katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikutuze, neema ya Mungu juu ya maisha yako. Magonjwa ya juu yako yaondoke kuanzia leo, mateso ya juu yako yaondoke kuanzia leo. Njia zako za mapito leo nazinyosha kwa jina la Yesu. Nanyosha njia zako, biashara yako ninaibariki. Popote ulikuwa uuzi, kuanzia leo uanze kuuza kwa jina la Yesu. Wenye mabandari walio na magari waanze kuuza leo, walio na mapikipiki kwenye masto yao waanze kuuza leo, wenye maduka waanze kuuza leo, biashara ndogo ndogo waanze kuuza leo kwa jina la Yesu. Mungu akupe baraka, Mungu akupe neema. Amen.